Moi, naapa kwamba nitafanya nini kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Wewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kiapo cha rais. Mimi Daniel Dorothy Gerard Moi naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Kenya bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Wewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mbele ya mimi